as leaders, it is incumbent upon us, even as we pursue the things that matter to us as leaders, we cannot put in jeopardy the issues that matter to the people. Hata wakati tunatafuta ile ambayo tunafikiria ni yetu kama viongozi, tusiwe ati tunaharibu yale ya wananchi. Sasa niwaulize, hata kama unatafuta haki yako kama kiongozi, unavunja mali ya wananchi kwa nini? Unalete fujo kwa wananchi kwa nini? Unalete vita kwa wananchi kwa nini? Unaharibu biashara ya wananchi kwa sababu gani? Si tutafute ile ya uongozi mahali ambapo hakuna vita, hakuna matatizo, hakuna kuharibu mali, ili wananchi tuwashughulikie mambo yao yakienda mbele, ya viongozi tuende tutafute ama tujadiliane in a different place. Na ndio sababu tulikubaliana wao walete kamati yao, sisi tumetengeneza kamati yetu, waketi chini, waongee ile watakubaliana, tupeleke Kenya mbele, lakini waniwachie nafasi nipange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya na wananchi wa taifa letu la Kenya. Uchaguzi iliisha. Sasa ni wakati wa kushughulika na mambo ya wananchi. Haiwezekani ya kwamba tunamaliza uchaguzi, alafu baada ya uchaguzi badala ya kushughulika na mambo ya wananchi, ati tunaanza tena kushughulika na mambo ya viongozi. Tumekubaliana ndugu zangu watu wa Machakos? Tumekubaliana? Unataka tutembee pamoja namna hiyo? Mtatuombea? Eh? Mnasema mtatuombea? Tuweze kutembea pamoja? Nifanye kazi na hawa viongozi wenu ambao mmewachagua, ama mnataka tupange namna gani? Fanye kazi na wao? Tuende mbele pamoja? Si ndio? Kwa sababu hiyo uchaguzi mwingine iko hapo mbele. Na hiyo tuta, si nyinyi ndio mafundi wa kuchagua? Si nyinyi mnajua vile ya kupanga hiyo maneno?